Okay, tunaendelea na subtopic ya tatu ambayo inaitwa finance function kama tulivyoziorodhesha pale katika learning objective. Kabla sijaendelea nikukumbushe usubscribe hapo chini ya channel ili uweze kupata video zote ama subtopic zote ambazo nazitoa hapa uweze kusoma topic nzima. Okay, tunaendelea na finance function. Anaanza kusema finance function or decision are divided into long term and short term decision. Hizi finance function kwenye vitabu vingine zimeandikwa kama finance decision. Kwa hiyo anasema kwamba hizi finance decision or function zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwamba ni maamuzi ya kifedha ambayo yanaleta effect katika biashara either kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi. Tuna tukaangalie sasa kwa muda mrefu kivipi na kwa muda mfupi kivipi. Tukianza na ya kwanza ambayo ni long term financial decision, maamuzi haya ya kibiashara ambayo yanakuwa yana effect kwa muda mrefu ndani ya biashara. Hayo yapo matatu basically ambayo ndio yanajulikana zaidi na yanafahamika kabisa kwamba ya kwanza ni investment decision. Ya kwanza ni maamuzi ya uwekezaji. Lakini ya pili ni financing decision. Maamuzi ya utafutaji wa hizi source of finance. Sehemu mbalimbali ambapo tutapata kipato cha kuja kuwekeza katika biashara yetu ama katika kampuni yetu. Lakini maamuzi ya tatu ni dividend decision. Baada ya performance ama baada ya investment kufanyika na operation zikafanyika katika biashara, ina maana biashara ikarun. Baada ya kurun, ina maana tunategemea kwamba tutapata faida, na baada ya kupata hiyo faida maana yake kwamba lazima tuwalipe either wale wafanyakazi ama yule mmiliki, lazima apate ile dividend yake ama gawio wale shareholders. Kwa hiyo ndo inapokuja hii function nyingine ambayo inajulikana kama dividend decision, kwamba lazima wale wamiliki shareholders waweze kupata hii kitu inaitwa dividend. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo kila moja hapo linajitegemea na tutakuja kuliangalia moja baada ya lingine. Lakini baada ya kutizama hiyo tutakuja kuangalia short term financial decision. Je, haya maamuzi ambayo yana effect kwa muda mfupi ni yapi, ambayo inakuwa yenyewe imehusisha ni liquidity decision, ni maamuzi ambayo yanahusiana na management of current asset ambayo ni ya muda mfupi. Unajua kama current asset ni zile asset ambazo tunazimiliki ndani ya accounting period moja. Okay, twende tukatizame sasa hii long term financial decision, tukaangalie moja moja. Tutaanza na investment decision. Okay, investment decision anasema kwanza definition ya hizi long-term finance decision, anaendelea kusema the long-term finance decision or function have a longer time horizon. Kama nilivyosema kwamba hizi zenyewe zina long time horizon katika biashara, yani kwamba effect yake ni ya muda mrefu katika biashara. Anaendelea kusema generally greater than a year, waga ni zaidi ya mwaka mmoja, kwa maana effect yake inazidi kuendelea kuonekana katika biashara kutokana na biashara inavyozidi kuendelea na kukua mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo effect haipo ndani ya mwaka mmoja wala miaka miwili. Kwa tunavyofanya hii decision sasa hivi tunajua kwamba effect yake ni baada ya mwaka mmoja na kuendelea. Anaendelea kwa kusema they may affect the firm's performance and value in the long run, kwamba performance ya firm ama ufanisi ule wa kampuni na thamani yake inakuwa affected na haya maamuzi ambayo ni long term finance decision kwa muda mrefu. Anasema they also relate to the firm strategy, lakini pia inahusiana zaidi na sera ama utaratibu wa kampuni ama hiyo entity, and general involve senior management on taking final decision. Lakini mara nyingi haya maamuzi huwa yanafanywa na senior management. Napozungumzia senior management namaanisha ni directors ama managers ndio wanakuwa responsible zaidi na haya maamuzi ambayo ni finance, long term finance decision. Tuende tukaangalie ya kwanza kabisa ilo
ambayo ni maamuzi ya kwanza katika hii long term finance decision ambayo ni investment decision. Nini maana investment decision? Twende tukaangalie katika maelezo. Anasema a firm's investment decision involve capital expenditures. Kwamba investment decision inahusisha capital expenditures, kwa maana ni kutafuta ile capital ambayo tutaitumia katika kuwekeza. Tutumia katika kuwekeza vipi? Na maana ni yale matumizi ambayo tunayafanya kwa ajili ya uwekezaji. Ya maana tunawekeza kwa ajili ya baadaye kuja kupata chochote kitu ama kupata faida. Tunasema pande hii therefore referred as capital budgeting decision. Kwa jina lingine inatambulika kama capital budgeting decision. Okay, anasema this decision involve allocation or commitment of fund to long-term asset that will yield benefits. Hizo benefits zenyewe anasema ni cash flows in the future. Kama nilivyosema hapo mwanzo, tunaingia au tunafanya matumizi ambayo matumizi yanajulikana kama capital expenditures. Matumizi ambayo yana effect hapo baadaye. Kwamba hiyo fund ama hiyo pesa ambayo tunaiwekeza katika hizo long term asset kama vile building labda au vehicles, tunaziwekeza humo kwa ajili ambayo tunategemea kwamba will yield benefit in the future, kwamba itakuja kuleta faida hapo baadaye, na maana cash flows, ile cash inflows zitaongezeka. Andika kusema investment must be evaluated for financial viability before being selected or rejected. Anasema kwamba investment, uwekezaji unatakiwa uwe evaluated for financial viability. Tufanyie evaluation, tutathmini huo uwekezaji before being selected or rejected, kabla hatujakubali ama hatujakataa. Kwa hiyo inabidi tufanye tathmini kwanza. Hiyo ni katika investment decision. Endelea kusema factors to consider would include the relevant cash inflow and outflow associated with each project. Hapo katika kutathmini kwamba tutatizama zile factors ambazo tutaziangalia kwamba ni cash inflows na cash outflows. Kwa hiyo tutaangalia katika project hii kwamba je, tunaingiza kiasi gani na tunatoa kiasi gani, ambao tuna expect zaidi ile cash inflows ndio iwe kubwa, figure ile ya cash inflow iwe kubwa kuliko figure ya cash outflow. Lakini pia tunaangalia project risk and return. Tunaangalia hiyo project ina risk kiasi gani na return ambayo tunaipata ni kiasi gani. Tunajua kwamba ukiingia katika project ambayo ina risk kubwa ndio uwezekano wa kupata return kubwa ama faida kubwa upo, lakini ukiingia katika project ambayo inaonekana kama ina risk ndogo, ina maana hata faida yake ama return yake pia inajulikana kuwa ndogo ama ni ndogo. Lakini pia kitu kingine ni return ni nini, ni company cost of capital. Tunaangalia cost of capital, cost of capital ya hiyo project ipoje. Kwa maana kama tunaingia katika kuinvest kitu, tunaangalia ambapo tunalipa ile principal amount plus interest ambayo inabidi tuilipe. Pia tunaangalia je, ina effect gani ama itatuaffect vipi sisi katika entity yetu ama katika kampuni yetu. Kwa hapo ndo tunaangalia kuhusiana na investment decision. Kwa hiyo ni investment decision inaonyesha kwamba ili uwekeze lazima ufanye evaluation, na evaluation yenyewe tumeona kama tunafanya kwa kuangalia vitu ambavyo je, faida ambayo tunaipata sisi kwa cash inflows, na tunaangalia ambacho tunakitoa, lakini pia tunaangalia riski, lakini pia tunaangalia na return, lakini pia tunaangalia na cost of capital. Hivi tutakuja kuviangalia kimoja kimoja vizuri, risk ni zipi, returns ni vipi, na hii cost of capital pia tutakuja kujadili kwa kina zaidi, kuangalia ni nini zaidi. Hiyo ilikuwa ni long term finance decision ambayo ni investment decision. Tukaangalia nyingine ambayo ni